Katika kijiji cha Ilomo, huko Zimbabwe, jua lilikuwa kali kama moto wa hasira. Udongo mwekundu ulipasuka kama moyo uliovunjika. Katika nyumba ndogo, Bwana Dau na mke wake Omuta waliishi na binti zao watatu, Tara, Boleni na Mchana. Bwana alikuwa akiomba kila siku mtoto wa kiume ili aendeleze ukoo. Siku moja, Omuta alienda mtoni akalia kwa sauti ya huzuni. Mzimu wa mto, nipe mwana mmoja tu. Mzimu ulitokea katika mwanga wa buluu, akasema kwa sauti tamu lakini ya kutisha, utapata mtoto maalum. Atabadilisha familia yako milele au ataivunja. Miezi 9 baadaye, Omuta alizaa mvulana. Walimuita Simoni. Simoni hakuwa mtoto wa kawaida. Alizaliwa na nywele ndefu zilizomzunguka mwili wake mdogo kama blanketi. Alipotabasamu, nywele ziling'aa kama dhahabu, alipolia, zikageuka giza kama usiku wa giza. Nywele zilikuwa haraka, zikamtiririka nyuma kama mto mweusi. Wakati alipotembea sokoni, wazee walisimama na kunong'oneza, mizimu imembariki. Lakini nyumbani kwake, Simoni hakuwa muujiza. Alikuwa shabaha. Dada zake watatu walikuwa na mioyo kavu kama kuni inayosubiri kiberiti. Walimchukia Simoni kwa kila kitu. Wazazi walimpa nyama kubwa zaidi, walimpa kitanda bora, na wavulana wa kijiji walimletea zawadi. Yeye hatafanyi kazi kama sisi, Tara alinong'oneza. Mama anamwogopa nywele zake ndefu zisije zikamwangusha. Boleni aliongeza kwa hasira, mimi ni mkubwa, zawadi zinapaswa kuwa zangu. Mchana, mdogo na mkatili zaidi, alisema, wazazi wetu wanampenda zaidi. Tunahitaji kumwondoa kabisa. Simoni alijaribu kuwa mwema, alifanya kazi zao, akawapa shanga zake nzuri. Lakini wema wake uliwafanya wachukie zaidi. Siku moja, jua lilikuwa kali hata mijusi ikajificha chini ya mawe. Wazazi walikuwa shambani na sokoni. Dada watatu walimkuta Simoni. Simoni, Tara alisema kwa sauti tamu kama asali iliyojaa sumu, tumepata mahali siri msituni chenye maua mekundu makubwa. Tutakusaidia kuyaweka kwenye nywele zako ili uonekane mrembo mbele ya mama. Macho ya Simoni yalipanuka kwa furaha. Kweli? Aliwaamini. Walimpeleka msituni. Msitu ulizidi kuwa mnene, miti mirefu na majani yaliyofunika kila kitu. Hewa ilinuka udongo maji. Simoni alihisi hofu kidogo. Ni mbali sana, alisema. Tumekaribia tu, Boleni alicheka, lakini cheko lake lilikuwa la kinyama. Walifika mahali penye nyasi za kijani na manjano. Katikati palikuwa shimo kubwa, refu na giza. Dada walikuwa wamechimba kwa siku 3 kwa siri, kwa sababu chuki yao ilikuwa kubwa kuliko kila kitu. Uko wapi maua? Simoni aliuliza na kuinama. Uso wa dada ulibadilika ghafla, hakuna utamu tena, macho yalikuwa mekundu kwa hasira. Hakuna maua. Tara alipiga kelele na kukamata nywele ndefu za Simoni. Simoni alipiga kelele. Unajiona mfalme? Mchana alisukuma bega lake. Tuone jinsi utakavyokuwa mrembo ukiwa chini ya udongo. Tafadhali, dada zangu. Sijafanya kosa lolote. Simoni alilia. Walimpusha kwa nguvu zote. Simoni alianguka ndani ya shimo la giza, akagonga chini kwa sauti ya kishindo. Mifupa iliuma. Walirusha matawi na vichaka juu ili kuficha shimo. Kwa heri. Tara alipiga kelele. Kijiji kitakusahau. Walirudi kijijini wakilia, simba mkali alitushambulia. Nywele zake ndefu hazikumruhusu kukimbia, simba alimla. Wazazi walilia kama waliopoteza roho yao. Usiku ulimfunika Simoni. Alilala kwenye matope, nywele zake zikiwa chafu na zilizochafuka. Alilia, mama, baba, nisaidieni. Lakini msitu pekee ulisikia. Ghafla alisikia hatua. Simoni alijikuta nyuma ya ukuta wa shimo akitetemeka.
Nani yuko huko? Sauti ya chini ilijibu kama mawe mawili yakisuguliwa, nani yuko chini? Sauti ilikuwa ya kikatili lakini ikazungumza lugha yake. Naitwa Simoni, tafadhali nisaidie. Nyani mkubwa alitokea, manyoya yake meusi kama makaa, macho yake si ya wanyama, yalikuwa ya mtu mwenye huzuni kubwa. Nyani anayeongea. Simoni alitetemeka. Nyani alimwangalia nywele zake chafu na kuhurumia. Alishuka shimoni kwa nguvu, akamwambia Simoni apande mgongoni mwake. Simoni alishikilia manyoya yake. Nyani alipanda juu, akiruka miiba. Walipotoka, msitu ulikuwa wa kutisha. Siwezi kurudi nyumbani, Simoni alilia. Dada zangu watauawa. Nyani alishtuka, dada zako wenyewe walikufanya hivi. Alimpeleka kwenye mnara mrefu wa mawe usio na milango wala ngazi, uliokaa katikati ya miti. Hapa utaficha. Usifungue dirisha kwa mtu yeyote isipokuwa mimi. Ishara yangu ni huu, piga makofi matatu. Siku zilipita. Kila asubuhi nyani alienda msituni kutafuta maembe matamu na maji safi. Jioni alirudi na ishara huu, piga makofi matatu. Simoni alifungua dirisha kwa furaha. Lakini siku moja, akiwa peke yake na mwenye huzuni, Simoni alianza kuimba wimbo aliojifunza kutoka kwa mama yake. Sauti yake ilitoka nje na kuteremka msituni. Chini, dada watatu walikuwa wakibeba kuni. Nasikia wimbo wake. Mchana alisema kwa hasira. Simoni amekufa, simba alimla. Tara alisema, lakini sauti yake ilitetemeka. Simoni aliangusha jiwe kidogo kwa bahati mbaya. Dada walitazama juu. Simoni alijificha giza. Waligombana kwa muda mrefu kisha wakaondoka. Usiku huo, nyani alirudi. Simoni alimwambia kila kitu. Nyani alimpa embe, akamsugua nywele kwa sega ya mbao na kumsimulia hadithi za nyota. Simoni hakumwona tena nyani, alimwona rafiki. Kwa nini unanipenda hivi? Aliuliza. Nyani alisema kwa huzuni, wewe ni mzuri zaidi duniani, si kwa nywele zako, bali kwa moyo wako. Simoni alimbusu shavu la manyoya. Ghafla mnara uliangaza mwanga mkali. Nyani aligeuka kuwa mfalme mrembo, mrefu, mwenye nguo za dhahabu. Naitwa Mfalme Adi. Busu lako lilinifungua laana. Mfalme Adi alimpeleka Simoni kijijini. Watu walishangaa, Simoni yu hai. Wazazi walilia na kumkumbatia. Lakini dada watatu walikuwa na uso wa kijivu na hasira. Usiku huo, kabla Simoni aondoke kwenda ikulu, dada walimtembelea chumbani. Tunasikitika, mchana alisema huku akificha kisu cha kutu nyuma. Tutuachie tukusukue nywele mara ya mwisho. Simoni aliwageukia kwa tabasamu. Ghafla mchana alikata nywele ndefu kwa kisu. Nywele zilianguka sakafuni kama majani yaliyokufa. Ghafla hewa ikawa baridi kama barafu. Nywele zilianza kutetemeka, zikageuka kijani na magamba. Kila nywele ikageuka nyoka mdogo mwenye hasira. Nyoka walitoka kichwani mwa Simoni, wakizunguka kama taji la sumu. Macho ya Simoni yalangaza mwanga wa kutisha. Mchana alimtazama moja kwa moja na kugeuka jiwe. Alisimama kama sanamu akiwa na tabasamu la uovu. Tara na Boleni walipiga kelele na kukimbia. Simoni alijitazama kwenye kioo na kulia, nimegeuka monster. Aliikimbia kijiji, akarudi mnara, akajifunika kichwa na kitambaa cha zamani na kulia mpaka macho yake yakawa mekundu. Ghafla sauti ilisikika chini, huu, piga makofi matatu. Mfalme Adi alikuwa amemfuata. Simoni, shusha nywele zako. Sina nywele. Simoni alilia. Nimegeuka monster. Ukinitazama utageuka jiwe kama dada yangu. Mfalme hakukata tamaa. Alipanda ukuta wa mnara kwa mikono na miguu, akaingia dirishani. Nyoka walizunguka kwa kelele, macho yao ya manjano yakiwa na sumu.
Lakini mfalme hakutazama nyoka, alimtazama Simoni machoni. Uliniondoa kwenye umbo la nyani. Sasa nikuone wewe ndani ya nyoka. Alimshika uso wa Simoni na kumbusu kwa upole. Mara nyoka walinyamaza, wakapungua moja baada ya moja, wakageuka nywele za dhahabu, tena ndefu zaidi na nzuri zaidi kuliko awali. Simoni alirudi kuwa yeye mwenyewe. Mfalme Adi alimtwaa Simoni kwenda ikulu, lakini hakusahau kosa la dada. Alituma askari kumchukua sanamu ya jiwe ya mchana na kuiweka mbele ya lango kuu la ikulu. Alitundika kibao shingoni mwake, hapa anasimama msichana aliye na moyo wa mawe. Sasa mwili wake pia ni wa mawe. Tara na Boleni walifanywa watumishi wa ikulu. Kila asubuhi walipopita lango, walilazimika kumtazama dada yao wa jiwe na kukumbuka, chuki inazaa baridi tu. Simoni na mfalme Adi waliishi maisha ya furaha. Nywele za Simoni zilibaki ndefu na nzuri, na alitumia nguvu zake kuhakikisha kila mtoto katika ufalme anahisi kupendwa, hata kama tofauti. Wazazi wake walihamia ikulu na kuishi kwa anasa. Jua haliulizi ruhusa ya mwezi kuangaza, na mto hauachi kutiririka kwa sababu mtu ametupa jiwe. Ukichimba shimo kwa ndugu yako, unajijengea kaburi la furaha yako mwenyewe. Moyo wa dhahabu utapata taji kila wakati, lakini moyo wa mawe hatimaye utageuka jiwe. Mapenzi huona mtu. Chuki huona ngozi tu. Kuwa kama hariri, laini, imara na mzuri kutoka ndani. Mwisho.